Kama tunavyotambua ya kwamba Zuchu ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana hapa nchini Tanzania, yani tukizungumzia msanii wa kike ambaye kwa haraka haraka ukiambiwa mtaje, basi wewe kwa akili yako na watu wengi sana sana unaweza kumfikiria msanii Zuchu. Zuchu umepata nafasi ya kwenda kuperform huko nje mambele kabisa Northampton, na kule kafanya maajabu kama yote. Hebu angalia performance Zuchu akiwa na dancers wake, wamefanya mambo mazuri sana. Zuchu ameperform kikweli, hajaweza kuiangusha lebo yake ya WCB Wasafi label. Majukwaa makubwa mbalimbali. We are expecting more and more from Zuchu. We are expecting mambo makubwa sana kutoka kwa bidada, lakini kubwa zaidi ni zone online, subscribe, turn on notification, utakuwa umetisha sana sana. Okay, my manager has terrible pictures and videos. I tried. Yes, you tried. And I make very good videos. No, you didn't. I did. You know what? Go die. I just want to show you. You want me to die? I'm going to get